Miaka naye bado haijafika, lakini anakumaliza mwaka. Naenda kumaliza mwaka. Lakini gari ngori na tesa inasukua. Inatesa mbaya. Sasa za jambo ya mafansa ambao wana watch kwa Kenya 1 na nini, wa consider kuangalia Mzabibu. Mzabibu ni mbaya. Mzee ukiangalia ndani vile vitu ziko ndani mzee. Wameona mambo pale unyama kuruka. Unyama kuruka hata pale sehemu za derema mzee. Screen ziko. So security ya timu yako na gari yako iko aje bro? Vitu kwa poa. Tunazidi kuweza mtani na leo tumekuja kukutana na gari moja hatari inajulikana kama Mzabibu au sio? Ama jina lingine ni gani? Restoration Mzabibu au sio? Na niko na captain wake, captain hatari Mazame. Tunashukuru Mazame ameweza kutupatia chance tuweze kuongea naye. Yes, karibu kwa show. Inajulikana kama Bass Nation. Jina inaitwa Chali. Nataka niita Chali Ngori bado ama Chali Black? Chali Ngori. Captain anajulikana kama Chali Black, Chali Ngori. So unaweza tuambia aje kuhusu hii gari, kuna miaka ngapi kwa game? Imeingia lini? Haidi hivyo umejua miaka naye bado haijafika, lakini anakumaliza mwaka. Naenda kumaliza mwaka. Lakini gari ngori na tesa inasukua. Inatesa mbaya. Sasa za jambo ya mafansa ambao wana watch kwa Kenya 1 na nini, wa consider kuangalia Mzabibu. Mzabibu ni mbaya. Mzee ukiangalia ndani vile vitu ziko ndani mzee. Wameona mambo pale unyama kuruka. Unyama kuruka hata pale sehemu za derema mzee. Screen ziko. So security ya timu yako na gari yako iko aje bro? Vitu kwa poa. Tunalinda kazi yetu. Kwa vijana pia wako chonjo. Jamaa. Hadi mwenyewe unaona kama anachangamka mzee. Au sio? Na captain unapatia watu wako break kweli kwa wiki hivi? Kwa wiki wanaenda break. Wewe pia unaenda break? Hata mimi naenda break. Ndio hapa. Niwera tunachapa mzee. Break ya siku ngapi? Naenda break ya mwenyewe utaona. Venye mzee anajisikia na shughuli zenye ako nazo. Au sio? So challenges za barabara zenye unaona hapa na pale mazee, hii ni sako. Kuna madere wengine pia wanakonga wateja, unaona ule ni Mzabibu anakuja na kufungia mbele anakufanyia nini hizo. Unapitia vitu kama hizo, wala nyinyi hapa mnapendana tu. Unajua hapa na kunaanga kubishana kwa shimo. Lakini kwa road ndio gari peke hapa. Huwezi kubali gari yenye mbele yako kubikia hapa. Kama gari kejuma yako ikukute. Ikutangulie tatizo ni za kawaida. Vitu za kawaida. Mazee tunashukuru sana mazee. God bless, hustle izidi kuwa poa mazee. Watu ambao wana watch Restoration bana. Mzabibu au sio mzee, consider kwa Kenya 1 au sio? Mazee tunataka hii game ikuwe ni competitive na watu wazidi kuleta gari mpya mtaani. Hazinakaa zikam, si ndio? Zinakaa mbaya. Yeah man. So watu wa watch out au sio? Na hiyo ni timu ya Mzabibu, hiyo ni timu ya Captain. Unasemaje? Gari yako inafanya kaa haya? Hii kwanza zato na sand wezi ipata. Au sio? Pia mta negotiate na vile za watu mazee. Kama amesema inapiga kaa haya mazee. What are you waiting for mazee? Hizo hike zenu. What are you waiting for bana? Tunaingia katika festive season, au sio? Mazee tunashukuru sana. Haina mambo. God bless hustle. Until next time mazee, this is Mzabibu na tuko ndani ya Bass Nation. Hebu mwambie Bass Nation na subscribe. Bass Nation. Au sio?